Ili kupata matukio ya entertainment na sports, subscribe A5 Media. Kikutana na mtu, yes. Anasema, yes. Anamuuliza yani baba yake, hivi baba, mimi ni mtoto wangapi kwenye familia yako? Kwa Kiingereza sasa. Yeah. Ehe, kwa Kiingereza. Kwa baba, Kiingereza. Hivi mimi ni mtoto wangapi kwenye, kwenye familia yako? Tufunge hii challenge. So tunaomba jibu lako. Okay, you need to tell your father like this. Father, I need to ask the question. You have so many child. Who am I? Father, let me ask you the question. Father, let me ask. Baba, naomba nikuulize swali. Let me ask you have so many child. Child. How kids. And the way unachagua wewe baba Miguel. Child or children? Unachagua sasa. Children or child? No, children. It's not a child. Ni children una leo juu. Child ni mmoja, children ni wengi. The switch. Mwijaku alishonwa kichwa. Simba ni taasisi kubwa. Mtu ushai kupasuka kichwa. Kikashonwa. Kuna vitu unajua. Kikipasuka kitu unajua. Kuna vitu huwa vinaanguka. Vinapote. Simba ni taasisi kubwa. Uwezi kumpa mtu kama Mwijaku. Na nadhani hata mashabiki wa Simba nao hawatakubali. Na moja kati ya mkosi ambao umeingia Simba na itapigwa sana ni Mwijaku. Ndio anaiponza hata anajulikana Diamond ndio msanii analipwa kuliko wasanii wengine. Kwaona msanii mwingine alikuwa Marekani, Diamond analipwa mara 8 zaidi yake. Yaani ile ile ambayo amelipwa unaizidisha mara 8 ndio unamlipa Diamond. Hata maandalizi yao hayakuwa mazuri na ndio maana hata show zao kwa zina watu. Diamond anachokifanya Marekani anawaonyesha wa Marekani kwamba yupo msanii Tanzania na maisha yake ni mazuri na riski ipo. Umeona bana, that why amekuwa kama jumuiya ya madola. Diamond ni jumuiya ya madola, anamwaga dolari. Tumezoea wazungu ndio wanatakiwa walete dola kwetu, sawa, lakini sasa yeye anawapelekea wazungu, wanatupiwa dola, wanahangaika. Wa Marekani weusi wanahaha. Ni jukumu letu sisi kama Watanzania kujivunia kuwa naye Diamond Platinum. That why mimi nimenunua kiwanja Kigamboni zaidi ya milioni 29 au so bana, kwa ajili ya kujenga sanamu yake. Exclusive Bongo Trendy TV. Nimeelezea bei ya hii cheni. Kuna ni kweli kuna wasanii wanavaa cheni akipita airport ananasa. Au sio bana? Unadhani unaelewa vizuri. Sasa nitakupa ruhusa wewe kama unaweza uje usome logo ya hii cheni hapa. Njoo usome ili ni duka ambalo Davido ndipo aliponunua. Hii hapa, soma logo hapa kwenye hiyo. Ndio. Soma. Angalia sehemu ambapo imeandikwa, angalia. Hiyo ni sehemu ambapo Davido alienda kununua cheni. Mimi ka ICJ. Wanaitwaje? ICJ. Unawajua wale wanaitwa ICJTZ, wale ambapo David alienda kununua. Hivyo albamu zimetoka nyingi sana mwaka 2021, tunaelekea mwisho wa mwaka na tumeona kuna baadhi ya wasanii wametoa albamu pamoja na Alikiba. Of course uliona albamu yake, mapokeo yake yalikuwa makubwa. Na tumeona pia ndugu yetu Harmonize ametoa albamu yake juzi kati akiwa Marekani. Nataka kusikia comment yako kuhusiana na album ya Harmonize ambayo imetoka hivi karibuni na album ya King Kiba. Album ya Alikiba ilikuwa ni album bora kabisa katika sanaa yetu ya Bongo Flava. Ametoa album ambayo iko kwenye level ya juu kabisa. Album ya Harmonize ametoa juzi ni mbaya. Unaona bana, nyimbo zake ni sio kali. Yaani ukiangalia kuanzia ngoma moja moja, ukizifananisha album ya Alikiba na album ya Harmonize, unagundua utofauti wa mwanamuziki na mtu ambaye tunasema kirandage.
na kirandagi nimbo, kirandagi kwa sababu nenda kapige ngoma moja Alikiba, piga ngoma moja huko, piga moja Alikiba, piga moja huko, piga moja Alikiba, piga moja huko, afu ufananishe, ndio utagundua kwamba ya mlikuwa mnajaribu kumpandisha mbuzi juu ya mti. Umeona bana, hiyo kuna utofauti mkubwa sana, yani yani asilimia asilimia ukiweka ukizipanga asilimia ya Alikiba ina asilimia 90, ya Harmonize ina asilimia 14, ndio inazo hizo asilimia. Kutokana ni mtu ameona kama vile mtu amekurupuka. Asoba unajua album usifanye masuala na album. Album ndio maana Diamond mpaka leo hajaachia album kwa sababu ana nyimbo zaidi ya 200 na kitu. Anatafuta nyimbo ambazo ataweka kwenye album ziwe bora. Mwanera bora uachie single single. Mwanera bora ungeachia single single. Lakini ukiangalia album ya Kiba inakwenda, shida ya Kiba hapromote, yani haongezi nguvu kwenye kupromote album yake, lakini album yake ni bora kabisa. Na mimi nimekuwa nikimsema wazi kwamba haongezi nguvu kwenye promotion, namna ya kupromote album yake, kwa sababu ni album bora lakini haina promotion yoyote kubwa kama inaoendana na jina lake. Ni unajua nikisema haina promotion inaendana na jina lake, nadhani unanielewa ninachokimaanisha. Okay. Unamshauri nini sana Harmonize? Harmonize labda atoe album nyingine. Watu wengi wamekuwa wanakutazama kama mtu mwenye chuki na Harmonize kwa sababu umekuwa ukimsema Harmonize kila siku na kila ambacho anakifanya umekuwa ukikisema. Kwanza hii ikoje? Ni kweli una chuki na yule mwamba au kuna nini katikati? Ni kitu cha ajabu sana pale mtu ambapo unakuwa unasimama kwenye ukweli, inaonekana ni chuki. Sio kweli. Ni kitu gani ambacho nimeshai kumsingizia? Mwenye chuki atakusingizia, atakuambia vitu, atakubambikizia vitu vya uongo. Kitu gani ambacho nimesema cha uongo? Nimesema kuhusu show, kutojaza show Marekani. Wewe ujiona video? Alijaza. Lakini mwenye chuki ni yeye ambaye alichukua hatua ya kutupeleka sisi polisi kutusingizia kama tumesambaza video yake, kama tufungwe jela. Hasaidii wasanii wake ambao yuko nao wasaini kwenye lebo. Sawa? Angalia Angela, ushawahi kuona ana perform wapi? Show kwamba sasa Angela ana show iko wapi? Kuna interview moja niliona akiwa anahojiwa mshikaji wako, Linex Sunday Mjeda. Alizungumza kwamba Harmonize anatumia nguvu yake, anatumia pesa, anaenda paka nje kutangaza muziki wake na muziki wa Kitanzania. Kwa inabidi aheshimiwe kwa hatua ambazo anazifanya. Akasema anashangaa kuona wewe unabeza haso za yule jamaa. Unaona Linex yuko sawa kwenye hilo? Linex yuko katika listi ya wasanii ambao wamevurugikiwa. Umeona bana, kwa sababu unajua mtu anaitangaza sanaa yetu aitangaze kwa ukubwa. Sisi hatuwezi kwenda Tanzania, haiwezi kuwa subona kama vipi Tanzania iko kwenye Dubai, huko kuna maonyesho ya kimataifa Dubai. Tanzania haiwezi kwenda pale kwa udogo mseme tunatangaza Tanzania. Lazima utangaze kwa ukubwa ili mtu akienda aone kweli mziki wa Tanzania au sanaa ya Tanzania imekwenda. Unaenda kufanya show, hakuna watu, unamtangazia nani? Lakini kuhusiana na Paula na Rayvanny, niwaambieni tu siri. Paula anaenda chuo, kwa hiyo hiyo ndoa huwezi kumuoa mtu anaenda chuo. Tumwache kwanza amalize chuo, akirudi ataolewa. That enough. Au kuna swali lingine ndugu yangu? Anaenda chuo nchi za nje. Sasa hiyo sio mimi, hiyo ni Rayvanny muulize. Rayvanny ndo anajua sehemu gani amempeleka mchumba wake, amelipa maada mamilioni ya fedha. Okay. Bye Paula, bye. Jamani, tutaenda shule. Bye. Tawamisi. Pa usilie basi jamani, bye. Bye. Niwaambie tu wote. Mwijaku, Chibaba, sio na nani. Wote nawaambieni kwamba mimi muungane wote pamoja na mama yenu Kalima Story. Hamniwezi. Hamniwezi. Hamna Kalima Story, unahamisha wapi? Mwambieni na Kalima Story kwamba hamniwezi, hamniwezi. Nilipokuwa hapo chini nilikuwa kama nakufananisha. Kwa hiyo nimekuja hapa kukupa ushauri. Nimekufananisha na Afande Sele. Sasa nimekuja hapa na shangaa wanakuita Baba Levo, Baba Levo, hicho ndio kilichonishangaza. Kwa sababu mimi nikuja hapa ili nikushauri kwamba mambo ya kumtukana Mungu sio mazuri nini. Sasa nafika hapa na shangaa, he, Baba Levo, Baba Levo. Baba Levo. Sasa unashangaa mimi nilijua Afande Sele. Kila siku zinavyozidi kwenda, maisha yanavyozidi kuwa magumu, ndio watu wanazidi kuyeuka. Nishatoa nyimbo 130.
130 nyimbo ambazo zimetoboa hazifiki hazivuki 8. Mnaelewa vizuri? Zote 122 unachapa haiendi, unachapa haiendi, chapa chapa haiendi, chapa chapa haiendi, chapa chapa hai chapa imekubali. Eh. Umeelewa vizuri dadangu? So tunasha tumejitahidi. Unatoa ngoma inakataa unachapa inakataa unachapa inakataa paka inakubali paka unasikia bana ngongingo aia unaona ha wameanza kuitika so that easy. So Simba wamejikusanyia mkosi wa kumweka Mr. Gundu kuwa muhamasishaji pale. Mwijaku ataishusha Simba daraja kama hawamjui. Waangalie sehemu zote alipokanyaga Mwijaku palikutana na nini. Siwezi kukitoa kitambi kwa sababu hakiniwashi, hakiniumi, wala sikikuni kiko vizuri kimejitulilia nikitoe cha nini? Hakinisumbui kwa lolote so kinaharibu muonekano. Muonekano wa nini mke wangu ndo anakitaka? So niseme wazi kwamba kitambi sitoi, mazoezi sifanyi na nitakula kama fukwe. Yanga piga kelele! Yanga sisiki, piga kelele! Mimi ndo kiherehere wa Yanga! Ili kupata matukio ya entertainment na sports, subscribe A5 Media.